kumepatwa na emergency. Ni sawa, haina shida. Nilipisha pesa ngapi? Ni 70 bob kwenda stage. 70 bob na madam ni hapa two stage. Si nilipisha angalau 40 si mbali. Ni 70 sababu si unaona barabara haijatengenezwa. Sikatai madam. Nakupeleka tu sai sai. Lakini sasa ni emergency nimepatwa nimepigiwa nitamua mtoto wangu kwa hospitali. Madam mtoto wangu kwa hospitali. Kalia twende. Ah? Hapana. Sasa asante. Kuta customer. Ah, niaje mam. Ah, poa sana. Niko fiti. Niko fiti. Ah, sasa nafika biz. Sijui kama unajua jamaa fulani inaitwa Voke Mras. Okay. Mtol kiasi mdak. Anajitumia okay, hizi maeria. Aha, kwa unaitwa jamaa refu hivi. Eh, eh. Iko na rastas. Eh, iko na meno ya silver. Najua. Na kauni drop hapo kuna kibash. Oh, sawa, kalia. Unalipisha mangapi? Ah, hiyo ni 150 sababu si hapa karibu. Kwao ni hapa juu. Hizo. Ona mam. Niko tu nachuweza. Niko tu nachuweza. Si tu kuchuweza, alafu ni drop hapo. I 50 mwanaume itanishinda. Sasa. Toa 150 ama ulete hii uende utafute 100. Acha hizo. Basi nitakuongeza basi. Nitakuongeza 70. Inaonekana ni kama hata hutaki kulipa. Anataka kulipa. Ni vile naenda bash. Sawa, nipe. Si unipiga hii chuweza yangu alafu nakuongeza. Sidhani. Lakini kalia nitakukatia. Naweza kupeleka na 120. Ah, usinikatie mam. Mimi niko na mdenge. So, sawa. Hey, usinikatie. Aya, kalia. Eh, hey, hey, hebu cheza chini. Zi. Nipe chuweza yangu tu ninunue. Unataka kubebwa ama hutaki? Ah, sasa sitaki. Acha tu nitembee. Niko na nguvu. Sawa, enda utakuta 100 nitakupeleka. Na chuweza yangu? Itakupeleka hiyo 100. Ah, hii. Mimi ni wa ghetto. Hakuna. Unanipiga chuza yangu. Unanipiga chuza yangu. Ah, nipiga chuza yangu. Nipiga chuza yangu. Otherwise, naenda na hii funguo, utanitafuta. Jamani, pesa. Utanitafuta. Ah, leta nitakupeleka na 50. Mbona unalala? Kwa job. Ni kuchoka tu na kajua kana choma tu hapa. Hii jua yenyewe. Ni kali. Sawa nataka nikupishe hapa hivi kwa soko. Oh, ni sawa. Unaweza kalia twende. Kanifika aje? Ni 50 tu. Si ni hapa tu kwa soko? Si soko ya hapa hivi nini? Ile main yeye. Yeah. Ya main ni 80 bob. Ati 80 bob. Eh. Mbona na naendanga na 50? Hii ndio tunaendana na 50. Ama unaweza panda na hapa juu. Uchukue ingine, ndio kufikisha hapo na 50, lakini tukianzia hapa ni 80. Kwani ndugu yako inatumia nini? Na venye kwanza ni mzee. Inaweza tumia energy, lakini hii hutumia mafuta. Ai, wewe uko na bei ya juu. Hii ni Kenya mama. Basi fanya hivi sababu naona kama sitawezana na 50. Sasa naringia nani? Siringi ni kazi. Si sori na kazi. Kama ungekuenda pesa ungekuwa kwako au mkaa umelala. Sasa si ndio maana nimekuja kutafuta. Alafu mwanamke kaa wewe unakuja kusimama hapa unachomwa na jua bure. Unataka nitoe pesa wapi? Ati? Unataka nitoe pesa wapi? Sasa si utafute bwana yawa. Tafuta bwana uishi maisha poa. Lakini inaonekana ni kama umetumwa. Umetumwa na nani? Ukanituma? Ikiwa utabeba hapa na hizi maroho zako chafu chafu. Mwanamke fanya hivi. Na hata hii nduthi inakaa ni kama ya loan.
Kalia twende. Si mimi nitakulipia loan yako, mami. Sawa. Pesa yako hata initoshi. Lakini kalia twende naweza kubeba hiyo na 50. Sasa hata huku nitakalia wapi? Umejaa mbele, umejaa nyuma. Hata upande. Sasa nikali. Hii hata kesho utapata nimejaa upande. Mbele na nyuma itoshi kwa leo. Hey. Hii wanawake mko na shida. Yaani uko hivi na unakalia Nduthi. Utamaliza inji. Sababu Nduthi ni yangu na kazi ni yangu. Hey, hata nini? Wacha hata hiyo 50. Hata bure staki unibebe. Lakini wewe. Najua unijui. Wacha hivi nimejaa nyuma na mbele. Wewe. Na usini point nani? Jitembeze. Usini point? Jitembeze. Ona kwenye ona kwenye mashida zimekuanza kwa nyumba, si kwa bedroom, si kwa hiki, si hapa nje, si kwa Nduthi, si kwa nini. Lakini ujai gongwa na mama nani? Ujai gongwa. Hebu muite, ita Mungu mara ya pili mami. Nimemuita. Hebu muite. Hey, hii mashida inaonekana uko na laana wewe. Wewe uko na mingi sana ndio maana unataka kulipa 50. Nakwambia wewe, sababu najua hii barabara tutapatana. Wewe. Utajijua vizuri. Nimekuona. Hii style inayongo na watu wa Moscow, Russia. Yeah. It is not common in our country. Are you sure? Yeah. Are you sure? Ouch. Oh, unataka much. Ni nini huyu sasa?